The Kenya Red Cross has started a project of destocking livestock in drought-ravaged Tana River County. Red Cross will spend more than 7 million shillings in the county to buy the livestock, slaughter it, and if safe, the meat is to be consumed by residents. Andrew Ocheng has more details. This pastoralist has just sold several of his cows, which had been severely affected by the drought in Tana River County. And while the cows are no more, at least he will now not to worry about where to get water and pasture for them. Na katika sehemu hii ambayo tumeilenga pia kuna tatizo la mvua. Mpaka sasa hivi hawajapata mvua. Mvua yenyewe inakuja siku moja pengine hata isije. Kwa hiyo mifugo imeathirika in terms of malisho, imeathirika in terms of maji, na wao wengi ambao tunawalenga ni watu ambao mara nyingi hawalengwi sana kwa sababu si wakulima, ni watu wa kutembea tembea na mifugo yao. Kwa hiyo sisi tumeamua tuwafuate pale walipo ili tuweze kuangalia kile kipato chao ambacho ndio kitegemeo lao kubwa kama ni mnyama, then tuweze kununua. The target is to buy 450 cows and more than 250 goats in the three sub-counties in Tana River, helping the residents beat the drought and poverty. Hii si biashara ambayo Kenya Red Cross tunafanya kwa sababu tunaponunua mifugo, tunanunua mfugo, ng'ombe tunanunua kati ya shilingi 10,000 hadi 15,000. Tunaelewana na mwenye mfugo ni bei ambayo kutokana na uzito ama ule hali ya yule mnyama. Those that are fit for human consumption are immediately slaughtered and shared among the people who are also in dire need of food. The program is also beneficial because the aid agency is coming to them. Otherwise, they would have to walk hundreds of kilometers to the livestock markets and the weak cows may die on the way. Mtu pengine akona ngombe 150. Sasa ana ngombe pengine kama 50. Unaona? Mbuzi kama 200. Sasa ukona mbuzi kama 20. Unaona ni hasara kubwa sana. Nafikiri tumekuja kwa wakati mzuri ambapo sasa wao pesa hii wanaweza kuitumia katika school fees na pia kuangalia katika mahitaji yao mengine. So ni imani yetu sisi kama Red Cross kwamba wengine pia ambao wako tayari kuja kufanya exercise kama hii ambao sisi tumeweza kufanya tukishirikiana na County Steering Group waweza ku identify hizi area, wanaweza kuja na kuweza kusaidia hizi jamii. Jamii zimeathirika na kwa sasa hivi tumeambiwa kwamba mvua huenda pengine isipatikane kwa kipindi cha miezi 4 au 5. Kwa hiyo hawa wafugaji watateseka kwa sababu hata hao maji wanaopata ya mifugo wanashindana wao na mifugo, nani atakayepata maji mwanzo? Account yetu ndio hii. Pesa ambayo tunategemea ndio hii. Kuishi kwetu ndio hii mifugo. Kama ikikosekana sisi sote tumekuwa ni tunakuwa maskini kwa sababu angalia ukame vile ilikuwa imekuja. Karibu mwezi 6 mwezi 7. Hakuna mvua. Sasa hii tumepata hii msimu kidogo kidogo hivi. Hata hii sasa ni haba haba, mtu kimbia huku na huku. Thousands of livestock have died in the county following a drought spell that has been described as the worst in the region's history. But with the destocking, the pastoralists are even getting better prices than they would have had they taken their livestock in the current state to the markets.